katroza katararukia hapa. Angalia. Hii DJ. Nimemiss hapa sana. Ladies and gentlemen, welcome to Chachi Raw, the show that brings you comedians from all walks of life. Comedians that you've never seen on any other TV show apart from NTV, right here on Chachi Raw. Fresh ones, raw talent. Wapi makofi yao? And all of you watching us from home and wherever, I've been told watu wa Mississippi in the US are watching. Mpaka tuko na watu wa Iraq. Wana download hii kitu. Wanauza huko mtaani ya Iraq. Iraq, I mean hapa majengo ile street inaitwa Iraq. Hapa Nairobi. Tunawajua. Nilienda Kiambu kwa kademu kengine. Sasa tuko hapa unasikia. Oh, wana kufungulia mlango. Hey, welcome. Oh my God. Karibu. Tumeshoka sana kutoka Nairobi yote ginyagoko. Karibu. Sasa, utakunywa nini? Tuko na trofeko. Mixing bere na guafa. Mutakura guafa. Hama mreda. Mago. Mago. Ole, oh my gosh! You! Tunaitishwa nini? Ole, wacha ni kuambia wasichana wa Kiambu wangapi wako hapa. Let me tell you, I love you chicks. I love you ladies from Kiambu. Hey! If there are ladies that are beautiful, let me say it on national TV. Ladies from Kiambu are just... Wachana na Wakisumu City. I obviously tell you, for real, Wakisumu City. DJs unajua Wakisumu City ile ngoma wanacheze wangu. For real, I always say this, but it is true. Ukitaka kujume kana mtu Wakisumu City, muangalie. Kama umefinywa na ujamfikia mabega, hapa chini umefinywa. Lakini mabega, amjaguzana. Uye ni wa wapi? Kisumu City, mshai wana wakingia dance floor, for real. Vile wanaingianga dance floor, ngoma kaa hii kicheza, anakuja tu vipoa. Yani hata koti na nika trench coat lakini kame stretch nyuma. Eh? Alafu there's a way they smile. Mademu watu wa Kisumu wako na dimples. Alafu two lips tunakatwa Angelina Jolie. Wakati wanaume wanasema eh, wao nakuanga. Na wanaume nao si wana preachingi na ngoma mzuri mzuri kama hizo za kijaka unaona wakiingia wanajuanga hata tumbo zao. Kwanza siku hizi vile nasema kwa TV the tumbo ni mali kwa sababu niko na moja. Wanaanzanga hapo. Alafu wanitangi MC Jesse unasikia eh hey, hata Mac Jesse alisema tumbo ni mali. Alafu watu wengi wanaume wa Kisumu hawananga kisongo sharp kwa watu wa Muranga. Yao ni flat. So unaona wakibehave kama flat screen. Eh? Alafu kitu wamepanua badala wa kondoe macho, wanafunga macho, wanakondoa mapua. Eh? Overa mimi wamepaka Mercedes wapa inje. Hama niliajia house help. Wapi makofi ya watu ya Kisumu County? Nilienda wapi? Nilienda Meru. Nilikuwa nimeinvitiwa contest, beauty contest. Ya wasichana kutoka wapi? Meru. Na wakutoka wapi walikuwa wamemix na wengine wapa hivi Kiambu. Let me tell you, ilikuwa inaitwa Kiameru. That is Kiambu and Kiameru. Wacha ni kuambia, I saw ladies. These ladies were beautiful. They were looking very nice. But let me tell you, wasichana wa Meru wanafurahishanga sana. Kina Kaki, kina Nani. Hao wote walikuwa wanakuja, lakini the kind of style walikuwa wanakuja nayo. Wame rehearse 6 months about this modeling. Lakini nini, ile walking style haikuji. The catwalk is never there. Believe you me, you can take somebody from the village like MC Jesse, but the village from him
itaishi na yeye. Let me tell you, kina Nkirote wangu walikuwa hapo. Kwanza Nkirote ndiye alikuwa finally to limit kwa sababu niliinvitiwa kama MC. Nikaenda, wacha ikuje time ya kutokea. Unajua, there's a way catwalk people do, eh? You know, when catwalk, when people are catwalking, even if they are shukaing a stairs like here, they come in a way. Number one, uwezi wachezea wimbo wa wataki. Nyimbo zilikuwa zinachezwa huko. Na walikuwa wanachungulia audience kwanza. Wanachungulia. Time yangu imefika. Nitokrese saa hii. Alapo anasikia ngoma imechezwa ndiye anatoka. Wamefurahi all through. Uya anaenda, anaenda na anarudi. Kuna mwingine Nkirote wangu si alikuwa anajua mimi ndiye MC. Uyu ndiye alikuwa msumbufu zaidi. Anakuja, anachungulia kama ngoma yake ichezwe yataki, anachungulia. Alafu anatoka na ngoma ijaanza anatoka. Alafu anasikia kangoma kame play. Kupangia! Bosawai, touch your tour. Ngojea ndinjei. Yo sio zile napenda tikunde kunde. Ndinjei, nilikuambia anje, mi nataka selection wangu. Inaitangwa anje, kendo wanie. Njanjes, imagine mjaniona tena ni kama nakuja a flash. That is my song, that is my favorite! Their catwalk is just amazing. Awajava heels sana, lakini the kind of style wanatembea nayo, na hiyo kendo wanie, na kuambia utaitana. Ako zile za, mpaka zinamshika, katikati ya catwalk anasahau, anazikwenda. So ladies and gentlemen, thank you so much for watching Churchy Raw.